kwenye benki, mnaweza kupata faida. Na mkitaka kujua kiasi cha faida, kumbukeni hili. MKM gawanya kwa mia. MKM gawanya kwa mia. MKM gawanya kwa mia. MKM gawanya kwa mia. Ambapo M ni mtaji, yani pesa unayoweka benki. K ni kiasi, yani kiasi cha riba. Na M ya pili ni muda, yani muda ambao utawekeza pesa yako benki. Kwa hiyo, msisahau, faida ni MKM gawanya kwa mia. MKM gawanya kwa mia. MKM gawanya kwa mia. MKM gawanya kwa mia. Nataka faida. Kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo.